Asante sana Cop Cop TV, watazamaji wa Cop Cop TV. Naitwa Prophet Emilio Sojo, mimi ni Mkenya lakini Tanzania pia nyumbani. So nawasalimu wote kwa jina la Yesu. Asante sana Prophet. Nataka nikuulize swali moja kwamba leo tumekuja hapa Kitengela kwa sababu ya uzinduzi au launching ya DVD ya Sir Anton inayokwenda kwa jina la Good News. Amo madole mbona nimejigana zisura. Aina shone nungu yangisho mihendo lologa ini World of Life in Ugenya. Pia ametueleza kwamba wewe ndo baba yake mlezi. Vipi wewe unamuongeleaje Zack Anton? Anaweza sema kwamba Zack Anton is our spiritual son, mtoto wetu wa kiroho. Zack Anton ni kijana wetu mzuri sana ambaye ni talented kwenye neema pia ya talent sana ya uimbaji. Lakini lazima kijana ambaye anajitahidi sana. Kijana ambaye ni mchapakazi pia. Ametangwa badilike maana amebadilika kweli. Unaweza kumuona kweli kijana ametangwa badilike. Aingia ndani ya Kristo Yesu awe kijana amefanya makubwa sana. Unaona kazi kubwa anayofanya sana. Asante sana Prophet. Na nataka tena nikuulize jambo moja kwamba wewe unafanya kazi Kitengela. Je, unaweza kutueleza kwa kifupi kwamba unafanya huduma gani? Inahusika na nini ili pia kupata na kufahamu zaidi ili watu wengi waweze kupata huduma hii. Asante sana kwa kutuelewesha. Mimi naitwa Prophet Emilio Sojo. Mimi ni nabii au prophet. Huduma yangu inaitwa Christ na kwa namba 66. Kwa mtumishi wa Mungu kwa kusalia. Kama ni ndugu yangu, huduma yetu sana sana ina huduma ya kinabii. Tunatoa huduma ya kinabii, huduma uponyaji, huduma deliverance, huduma ya mafundisho au teaching ministry. Na yes, natuko hapa Kitengela town. Asante sana Prophet. Cop Cop TV tunatazamwa na vijana mbalimbali, tunatazamwa na watu tofauti. Je, una neno gani la kuambia vijana ambao bado hawajapokea Kristo au bado wapo katika dunia? Una neno gani la kuwatia moyo ili kuweza kuwashauri na kuwatia moyo ili waweze kufanya kitu kama Zack Anton au kufanya kitu kizuri zaidi? Okay, kitu ya kwanza nataka kuongea na vijana wanaangalia saa hizi kwenye televisheni ya Cop Cop TV ni kwamba kuna kitu kinaitwa the power of change. Power of change, nguvu ya mabadiliko. Ujawai na matokeo usipobadilika. Watu wengi wanataka mabadiliko lakini hawataki kubadilika. Watu wengi wanataka pesa lakini hawataki kubadilika. Watu wengi wanataka kupata jina lakini hawataki kubadilika. Kuna watu wanataka kutajirika lakini hawajataka kwanza kubadilika. Kwa sababu matokeo yote kwenye maisha mpaka ubadilike kwanza. Kama uko hapo hujaokoka au unataka kwenda level nyingine ni mpaka kwanza ubadilike. There is only one powerful thing on earth called church. Mabadiliko ni kitu muhimu sana. Kwa sababu kisha badilika, hasa kubadilika kwenye mind, kubadilike kimawazo, kubadilike ki-action, asasama kwamba kimatendo, utaweza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu watu hawatawahi kukufuata, kazi haitawahi kukufuata, usipo badilika kwanza. Mabadiliko yenyewe ndani yako kwanza ina attract mabadiliko nje. Watu ili wakupesa, ili watu wakufuata, ili watu wakuajiri, ili watu wakupendelee, lazima uonekane mabadiliko ndani yako. Mabadiliko ya ndani yanabadilisha mabadiliko ya nje. Nataka pia utueleze vipi hili tukio la Zack Anton la launch ya CD, wewe umelionaje au unalichukuliaje? Nasema kwamba hii ni hatua kubwa sana kwa Zack Anton, kwa sababu unapokuwa na uzinduzi mkubwa kama hii ama unaweza kuwa na mabadiliko kwenye maisha yako. So mwanadamu, mwanadamu halisia, mwanadamu kwamba kila mwanadamu, mwanadamu furaha, mwanadamu, kila mwanadamu ni hatua. Usipokuwa na hatua kila siku kama kwa vile vile utattract kama utavuta watu wa vile vile. Kama unapokuwa kila siku na hatua mpya, kila siku hatua mpya, hatua mpya, utaanza kuona hatua mpya, watu wapi wakifanya. Nasema kwamba ni hatua kwa sana hii. Hanza kwa album nzuri sana, naipenda hii topic sana, inaitwa Good News. Good News, habari njema. Kwa sababu nasema kwamba ni hatua kubwa sana leo Zaka anaweza kuweka kufanya watu wengi kutoka Tanzania, watu wengi mpaka mimi mwenyewe nikaamua kuja kwenye hii zunduzi. Haiko mchezo, nimekuwa attracted, nimekuwa nimevutiwa na ile hali ya hatua mpya kwenye maisha yangu. Kongolesha soma jambo hili. Okay, sawa. Hata pia sisi pia tumevutiwa na tumebarikiwa sana na jamaa tumevuka mpaka Kitambaka. Karibu sana Kenya. Na pia Cop Cop kuna furaha binafsi kukutana na wewe Prophet. Tunakuona kwenye mitandao ya kijamii, tunakuona WhatsApp, tunakuona sehemu mbalimbali. Na pia sisi kama sisi Cop Cop TV hatuchukii neno moja la baraka, sababu tumekutana na nabii wa Mungu kutoka Kenya.
naweza sema kwamba baraka itakuja juu yenu. Naweza tamka kwa baraka, Mungu ibariki Copcop TV. Watch it television in East Africa. Watch it TV in the Central Africa. Watch it TV in the West Africa. Watch it TV in the whole of Africa. Watch it TV in the beyond Africa. In the South America, North America, all over the world. Watch it TV wala wako dunia nzima ipate kuwa ndio nyota ya dunia. Mungu sana mnafanya kazi nzuri. Naweza sema tu kwamba watazamaji wa Copcop, nafurahia sana nikiona vijana kama hao wanajitahidi sana. Nimekuwa nikifuatilia Copcop Television, TV ambayo inafanya vyema sana online. Nimeona viewership yake iko juu sana. Mnafanya kazi nzuri sana. I'm very very encouraged to see young men like you who are working. I think one of the enemy of my life is somebody ambayo is just sitting, doesn't want to do anything. But if you do something and do something, actually you'll be a friend of anyone on earth. Congratulations, Copcop. Thank you very much. Asante sana.